Hello guys, mambo. I hope mko sawa. So, taenda kuonesha recipe ya red velvet, jinsi ya kupika red velvet. Simple kabisa, recipe haina mambo mengi kabisa. Na keki unatoa tamu tu. Kwa hiyo tuna unga ngano, gramu 250, tuna prestige, gramu 250, tuna mayai 5, sukari gramu 200, kokoa tutatumia vijiko 2, then tunatumia flavor ya Mr Flavor inaitwa Flavor of Love, lakini pia nina rangi yangu nyekundu hapo ya red velvet, nina baking powder. So vitu ni vya kawaida. Pia nina mtindi. Unaweza kutumia mtindi wa ng'ombe wa kawaida au kanunua mtindi ile ya kununua ile, hata ukinunua yenye flavor ya strawberry ni sawa tu. Kwa hiyo nitachukua vijiko vyangu 2 vya kokoa, vijiko 2 vya kokoa powder, nitachanganya na unga ngano kama mnavyoona. Lakini pia nitachukua baking powder nitapima kwa grams, lakini kama hauna grams unaweza kuweka kijiko kimoja ile kikubwa, lakini hapo nitapima baking powder gramu 10, yani gramu 10 tu. Nitachanganya kwenye unga wangu wa ngano na hiyo cocoa powder, utachanganya vizuri. Utachanganya, hii ni kabla hujachekecha unga wako. So ukishachanganya hivi, baadaye utachekecha sasa unga wako vizuri, utachekecha pembeni kama kawaida. Ni kama kawaida tu, kama kuna chenga zitoke, kama kuna uchafu utoke na vitu kama hivyo, lakini pia unga upitishe hewa ili keki yetu izidi kuchambuka. So hapa nina chombo changu, nitaenda kukoroga vifaa vyangu. Taweka prestige yangu kama kawaida kwenye chombo. Taweka pia sukari, tachanganya. Bahati mbaya hapa kamera ikurekodi, lakini process zile zile, weka sukari na prestige, changanya. Utachanganya vizuri mpaka mkorogo wako utakapokuwa umelainika, umechanganyika vizuri, kama vile tu unavyopika keki ya kawaida. Utaendelea kuchanganya, usiwe mvivu wa kuchanganya. Changanya mpaka mkorogo wako uvimbe, uwe mweupe, uwe tayari, uwe fluffy, ili upate matokeo mazuri zaidi. Utaendelea kuchanganya, utachanganya mavona. Mkorogo wangu tayari. Kisha kuwa tayari, sasa nitaenda kuongeza mayai. Utaweka yai moja. Process nzuri zile, yai moja tu kama kawaida, mpaka mayai yote 5 yaishe. Mayai yetu 5 yameshaisha. Tutaendelea kukoroga vizuri ili kusiwepo na particles za mayai zilizobakia, kusiwepo na vimayai vilivyobakia. Uhakikishe umekoroga vizuri. Then tutaenda sasa kufuata process inayofuata, ni ya kuweka mtindi. Utaweka mtindi wako. Mtindi nimeweka kikombe 1. Kama unavyoona maziwa ya ng'ombe huwa yanajitenga na maji, kwa hiyo utaweka ile cream tu, uweke ile cream ya mtindi. Basi utakoroga sasa vizuri, na kama unavyojua mtindi huwa ni yani
kulainika huwa sio kitu kidogo, yaani kwamba hailainiki haraka. Kwa hiyo inabidi upige sana ili ule maziwa yako ili ule mtindi wako ulainike, uchanganyikane vizuri na mkorogo wako. So utapiga, ukishakuwa tayari kama hivi, utaendelea na prosesi nyingine. Prosesi nyingine inafuata, tunaenda kuweka flavor. Flavor, kama nilivyosema ninatumia Flavor Flav. Utaweka gramu 200. Kama utapima kwenye mzani, pima gramu 2.5 za flavor. Lakini kama hautatumia mzani, kijiko tu kidogo, yaani kile cha chai kinatosha. Then naenda kuweka na rangi. Hii flavor ya Flav huwa yaani yenyewe rangi yake ni nyekundu. Rangi yake ni nyekundu. Sema wekundu wake haukolezi, yaani wekundu wake unabakia kama kwenye pink hivi. Kwa hiyo ndio maana nimeweka na rangi tena ili rangi nyekundu ikolee. Lakini unaweza kuweka flavor nyingine tu yoyote, kama ni vanilla, kama ni pina colada, then ukaweka rangi yako nyekundu, ni sawa tu. Kwa hiyo nikichanganya rangi zangu na flavor yangu, kilichobakia ni kuchanganya unga. Hapo kwenye kuchanganya unga nimetumia tu kuchanganyia mkono. Utachanganya unga wote. Utachanganya kidogo kidogo, pole pole unga wako vizuri mpaka unga wako wote utakapoisha. Mnavyoona tayari nimeshachanganya unga wangu wote na mkorogo wetu ndio umebakia kuwa hivi. Mkorogo wetu ndio kama huu hapa, inakuwa ni tayari. Utaenda kuoka nimeweka karibia kama lisali moja. Nimeweka kwenye lisali moja. Moto nimeweka 170. Inategemea na oven yako. Wewe utaenda vile, yaani oka tu kama keki ya kawaida. Kwa hiyo nitatumia tin 2 kwanza za kuwekea kama unatumia inchi 7, unaweza kuwekea tin 1. Kama unatumia inchi 8, unaweza kuwekea tin 1, lakini kama ni inchi 6, wekea tin 2. Utawekea tin 2, utagawanya mkorogo wako huku na huku, utaupiga kama kawaida chini ili iwe size kama hivi. Then utaenda kuoka kwenye oven yako kwa muda wa dakika 60, moto 170 kwa kawaida. Baadaye kama unavyoona keki yetu imeshaiva. Ukiangalia hivi unaweza kuona mbona kama sio red velvet. Lakini red velvet hii inatokana tu na kwamba ile tin nilipaka unga wa kawaida. Kwenye tin, yaani vile ukipaka labda Prestige utaweka unga mweupe. So ndo kama hivi. Lakini ukiangalia kwa juu unaona kabisa ni nyekundu. Lakini huku pembeni sana huku kwenye kitako ndo vitu kama hivi. Lakini ukitoa haya manani ya juu unaona kabisa ndani ni ile red velvet. So nitaenda kuitrim. Nitatoa haya manani ya juu na haya ya chini vizuri ili tupate sasa red velvet yetu vizuri. Kama ukiangalia juu unaona kabisa ni nyekundu red velvet. Lakini kwa huku pembeni na kwenye kitako ndo kama hivyo. Ni sababu ya zile unga na nilivyoweka kwenye tin, nilivyonyunyizia kwenye tin kabla ya kuoka ili keki yangu isije ikang'ang'ania kwenye tin. So ndo maana. Kwa hiyo tutaenda kukata red velvet yetu, tuangalie ndani ikoje. Imechambuka au namna gani vipi. Hapa sasa utakuwa umeshaipoza. Umeacha kabisa imepoa. Then ndio utaenda kuangalia. Kama unavyoona jamani, keki imechambuka. Iko vizuri kabisa, imechambuka kweli. Ukiangalia
yeah. Basi mpaka hapa unakuwa tayari red velvet yako umeshaipata. So simple, haina vikolokolo vingi. Yes, na wala sio gharama hivyo. Sio gharama kabisa. Yes. Kwa naenda kuitrim, ndaitrim tu na huko pembeni. Kama unavyoona keki imechambuka vizuri. Kama mnavyoona hapa nimetrim keki yetu iko hivi kwa ndani. Ni red velvet nzuri imechambuka. So unaweza kujaribu.